بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni majlisi yetu ya tano juu ya Imam Mahdi. Jana tulizungumza juu ya je, yawezekana kuwa Imam Mahdi yuko hai tangu alipozaliwa katika mwaka wa 255, miaka 1000 na kitu. Yawezekana kwa kuwa yuko hai mpaka leo? Tukajibu suala hilo. Kwanza tukaeleza kwa kuwa hizi nyuwezekano ziko aina tatu. Tukasema kuna uwezekano wa kimatendo, yani practical possibility, al-imkanu al-amali. Tukasema kuna na uwezekano wa kisayansi, scientific possibility, al-imkanu al-ilmi. Tukasema kuna na uwezekano wa kimantiki au kifalsafa, yani logical au philosophical possibility, al-imkanu al-mantiki wal-falsafa. Uwezekano wa kifalsafa, yani al-imkanu al-falsafi na al-imkanu al-mantiki. Kisha tukasema vyovyote tutakavyozungumza masala ya kuwezekana Imam Mahdi kuwa yuhai mpaka leo, itabidi tuitie suala hii katika uwezekano mojawapo katika hizi tatu. Ikia haikuwezekana katika moja, tuangalie katika ya pili. Yawezekana, ikia haiwezekana katika ya pili, tuangalie ya tatu. Lakini kwa bahati nzuri tukaanza ya kwanza moja kwa moja. Tukasema kwanza tuangalie katika Qur'ani. Tuweza kupata mfano wa watu walioishi miaka mingi kama hii. Yani tatizo la swali hili ni kwamba watu wafikiri tukichukulia umri wa wastani wa binadamu leo, akiishi sana katika miaka 100 au 100 na kitu, lakini kupita 1000 ni kitu hakiingii akilini. Tukasema tuangalie kwanza Mwenyezi Mungu ashapata kuweka viumbe ambavyo vimeishi kwa umri huu. Tukaiangalia Qur'ani, tukaona kwamba Nabii Nuh mathalan
amekaa miaka mingi. Katika tablighi yake peke yake amefanya kazi miaka 950. Mbali ile tangu alipozaliwa mpaka kupawa utume na baada ya watu kughariki miaka aloishi. Kwa hivyo ikiwa kazi yake peke yake miaka 950, tayari tushaona kwamba yawezekana binadamu kuishi kwa miaka mingi kama hiyo. Na tukatoa na mifano mingine ya Iblisi, tukasema pengine watu watalikataa hilo kwa kuwa Iblisi si binadamu. Lakini binadamu tunaye huyo, na vile vile tukaangalia katika Bible, tukaonesha katika mlango wa tano wa Mwanzo mstari wa tatu mpaka wa 31 watu walioishi kwa miaka mamia ya miaka kama tulipotaja jana. Kisha tukasema tukija kwenye hadithi tuaona namna gani Dajjal kwa riwaya zinazokubaliwa na wanazuoni wakubwa wakubwa kama kina Imam Nawawi na kina Imam Suyuti, tukaona kwamba Dajjal ana umri mrefu na atakaa mpaka mwisho wa dunia. Tukaona mfano vile vile wa Khidr, namna ambavyo kwa imani ya aghlabia majority kubwa ya Waislamu yaaminiwa yuko hai na atembea na akutana na watu katika mahali mwema mwema. Na tukatoa mfano wa Umar bin Abdul Aziz alipokutana naye na ilivyoelezwa na kina Imam Suyuti na kina Imam Ibn Hajar. Pia tukatoa mfano wa Nabii Isa ambaye kwa imani ya Waislamu wengi sana ni kwamba yuhai na atakuja, atadhihiri tena katika akhiri zamani na ataswali nyuma ya Imam Mahdi. Kwa hivyo tukaona kwamba iko mifano ya binadamu ambao wameishi miaka mingi, na ikiwa limewezekana hilo kupatikana kwa binadamu wengine, hapana la ajabu kwa Imam Mahdi naye kuweza kuishi miaka yote hii, kwa sababu yule Mwenyezi Mungu aliyewapa hao miaka mingi hivyo ndiye Mwenyezi Mungu yule yule aliyempa Imam Mahdi miaka mingi. Na tukasema kwamba lau pia tungesema hakukupatikana watu ambao wameishi kwa miaka mingi kama hiyo, kwa Mwenyezi Mungu si kubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuonesha mifano ya yeye kusimamisha kanuni au sharia za maisha. Tukatoa mfano kwamba moja katika tabia ya moto ni kuteketeza, yani moto humteketeza mtu. Lakini Mwenyezi Mungu alipotaka moto usiwe na tabia ya kuteketeza kwa sababu ya kumwokoa mtume wake Nabii Ibrahim alayhi salam, alisimamisha ile kanuni ya moyo kuteketeza kwa kuambia ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kwa hivyo moto ukawa haufanyi kazi yake tena. Na Mwenyezi Mungu huyu huyu ndiye alilifanya jiwe likatoa maji kwa kupigwa na fimbo, alipomwambia Nabii Musa ipige fimbo kwenye jiwe, na lilipopigwa jiwe lile yakatububujika maji katika mato 12, yani chemchem 12, famfajarat minhu tata ashata aina. Kisha fimbo ile ile ambayo huku impiga jiwe ikalifanya likatoa maji, ikaja ikapiga maji yakawa kama jiwe, akapiga maji, maji yale yakapasuka pande mbili, ikawa kila upande katawdi alazim kama jabali kubwa, wakaweza kupita yasije tena yakaungana mpaka baada ya kazi yake Mwenyezi Mungu ishafanyika. Kwa hivyo tukasema kwamba tuona hapa Mwenyezi Mungu ameweza kuzisimamisha kanuni. Mwenyezi Mungu suspended natural laws, amezisimamisha kanuni hizi kwa sababu ya hikma
aliyokuwa akitaka kuipitisha. Kwa hivyo tukasema kwamba tukiangalia haya yote tuwaona kwamba si vigumu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfanya Imam Mahdi aishi miaka yote hii. Mwisho tukasema kwa kuwa lakini hata kama ataishi miaka yote hii, kwa nini basi akae muda wote huu? Dhulma zote hizi ambazo tuziona zapita, ikawa bado tu yeye hajajitokeza, kwa nini asitokee sasa? Hili ni suala jingine ambalo watu wengi wajiuliza. Yani tukikumbuka kwamba nini wadhifa wa Imam Mahdi, kazi kubwa ambayo akija Imam Mahdi ataifanya, kama tuambiavyo ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ni kwamba ataijaza dunia hii, ataijaza uadilifu. Yani mahali ambapo palikuwa na dhulma, yeye akija patakuwa na uadilifu tu. Sasa ikiwa hii ndiyo kazi yake, ni kuondoa dhulma na kuleta uadilifu, dhulma zaidi ya hizi tuzionazo, dhulma zaidi ya zile tulizozieleza katika majlisi yetu ya kwanza na ya pili na ya tatu, ambazo kila mmoja aziona, sasa angoja dhulma gani tena zaidi ya hizi? Kwa nini asitokee sasa? Sasa hilo ndilo suala ambalo nitajaribu leo kulijibu inshallah, wabillahi tawfiq. Sasa kulijibu suala hili lazima tujikumbushe tena kwamba Imam Mahdi akija alayhi salam, akija atakuja kuondoa dhulma aweke uadilifu. Akishakuja yeye, ni imani yetu kwamba kutakuwa hakuna tena dhulma, kutakuwa ni uadilifu mtupu. Sasa ikiwa kazi yake ni hiyo, ina maana kwamba yeye atakuja na ataamiliana na watu, kwa sababu dhulma yafanywa na watu, kufanyiwa watu. Kama yeye atakuja kuondoa dhulma, itabidi aamiliane na watu, awapinge wanaoleta dhulma, awasaidie wanaodhulumiwa. Ndiyo itakokuwa kazi yake. Kwa hivyo, kwa maneno mengine, ni kwamba Imam Mahdi akija, itabidi alete mabadiliko katika jamii ya binadamu. Itabidi Imam Mahdi alete changes for the better in the human society. Lazima iwe hiyo ndiyo kazi yake. Sasa yeye ikiwa atakuwa ni hivyo, lazima alete uongozi. Atakuwa yeye awaongoze binadamu ili aweze kuwafikisha hapo pa kupata uadilifu. Na yeye kama tunavyoambiwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuwa ni kiendelezo cha uongozi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Yeye atakuwa ni an extension of the Prophet's leadership. Kiongozi, uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kuondoka yeye haikuwa na maana kwamba jamii ya kibinadamu imewatwa bila ya uongozi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa sallam kabla ya kufa alikushatagua ni nani wataongoza baada yake, na akawausia Waislamu
kwamba mimi nawatia nyinyi vizito viwili, nawatia nyinyi vitu viwili venye thamani kubwa. Kimoja ni kitabu Allahi, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Pili ni itrati ahla baiti, nawatia jamaa zangu, watu wa nyumbani kwangu. Na akaeleza kila mahali mara kadha wa kadha, na akasema kwamba watakaoongoza katika ahlu baiti, katika watu wa nyumbani kwangu, ni watu 12. Wa kwanza akiwa ni Imam Ali bin Abi Talib karramallahu wajha, wa mwisho akiwa ni Imam Mahdi. Katika 12 ambao katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kama inavyoelezwa katika Bukhari, inavyoelezwa katika Muslim, al-khulafa'u min ba'di 12 wa kulluhum min Quraysh, watakaoshika mahali pangu baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema ni 12, na wote watakuwa Makuraishi. Sasa ukiangalia katika madhhabi yote, hakuna anayefuata wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam 12 wote wakawa ni Makureshi, isipokuwa ni Shia 12 ndio wanaowakubali, kuanzia Ali bin Abi Talib kuja Saidina al-Hasan kuja Saidina al-Husein na watoto wake, ambao wote watokamana benda moja kwa moja mpaka kwa Imam Ali na Bibi Fatima binti Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ambao ni Makureshi. Sasa tayari watu 12 ambao wote Makureshi wako hapa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipotuatia amesema nimewatia 12, na hawa ndio watakao waongoza nyinyi. Sasa ba mwisho ni huyu Imam Mahdi, kwa sababu 11 wameonekana. Ba mwisho ni huyu Imam Mahdi ambaye ndiye tunayemzungumza. Lakini kuweza kuelewa, kumuelewa Imam Mahdi vizuri, na kuelewa kwa nini mpaka leo hajajitokeza, ni lazim tuweze kuelewa kazi yake, ile dauri yake atakaocheza, na vile vile kujua wakati ambao atakuja, kuweza kumuelewa vizuri Imam Mahdi ni lazima tuelewe his role and his timing. Dauri yake ni nini na wakati wake ni upi, na kuweza kuelewa hilo ni lazima tuelewe mambo matatu. Kuweza kuelewa dauri ya Imam Mahdi na kuelewa wakati wake wa kujitokeza, ni lazima tuelewe mambo matatu. Kwanza ni lazima tuelewe jamii, mujtama, society ya bin Adamu, na inavyobadilika. Ni muhimu kwa sababu yeye atahusiana na jamii, human society. Ni lazima tuielewe tabia ya jamii ya bin Adamu na namna inavyobadilika kutoka katika hali moja kuingia katika hali nyingine. Lakini kuielewa kwenyewe, tuielewe vile inavyoelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anavyoieleza jamii katika Qur'ani na katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ni hilo ni muhimu tulielewe. Qur'ani yatueleza nini juu ya jamii ya binadamu na juu ya mabadiliko yanayopatikana katika jamii ya binadamu. Pili, tuelewe
zile nguvu zinazotumika katika kuzuia jamii ya binadamu kubadilika inapoletewa mabadiliko na matengenezo. Yani jamii ya binadamu ikitaka kubadilika, kutokea watu ambao hawapendi, yatokee mabadiliko yale, hasa ikiwa mabadiliko yenyewe ya kutengeneza ile jamii. Sasa ni nguvu gani, ni forces gani zinazokuja zikapinga mabadiliko na matengenezo ya ile jamii ya binadamu? Yani forces set against such changes and reforms. Tuzielewe zile nazo. Tatu, tuelewe wale wanaojitolea kuleta mabadiliko yale na matengenezo yale hupatikana na nini. Watu wanapojitolea kubadilisha jamii na kuitengeneza, nini mustakbali wao? Hupatwa na nini? Sasa tukielewa vitu vitatu hivi vizuri, tutaelewa dau ya Imam Mahdi, tutaelewa na tawqit, timing yake, ule wakati ambao Imam Mahdi atatokea. Ndio tutaweza kuelewa kwa nini Imam Mahdi mpaka sasa hajatokeza. Sasa tuje katika kuielewa jamii ya binadamu. Jamii ya binadamu tutaielewa tukielewa uhai ni nini. Kwa sababu jamii huwa ni jamii inapokuwa na uhai. Sasa wewe utaweza kujifahamu wewe mwenyewe ni nani ukielewa uhai. Ukiwa ushakufa una cha kuelewa, lakini wakati wewe uhai uelewe ule uhai wako una maana gani, the significance of your life, ile ahamia ya maisha yako ni muhimu uielewe. Sasa kwa Qur'ani inavyotueleza, yatuambia kwamba maisha tangu wewe uzaliwe mpaka ufariki, na kwa hivyo wewe kama mwanachama wa jamii ya binadamu, jamii ya kibinadamu tangu iweko mpaka ife, maisha yake yana maana gani? Maisha siku zote ni maaraka, maisha ni mapambano, maisha ni struggle, ndio maisha. Wewe wakati wa uhai wako, you are constantly engaged in a struggle. Saa yote wewe umo katika mapambano, na mapambano unayopambana nayo wewe ni baina ya khairi na shari. Ndiyo maisha yalivyo, na ndiyo sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika sura ya Tabaraka, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ameumba mauti na uhai, liyabluwakum, ili awajaribu nyinyi, ayyukum ahsanu amala,
ni yupi katika nyinyi ambaye atakuwa ni mwema wa kufanya amali, yani atakayekuwa na amali njema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya haya maisha ni mahali ambapo patafanywa mtihani wa kuangalia yupi atafanya kazi njema zaidi. Na ina maana kwa hivyo atapambana vile vile na kufanya maovu. Sasa atakuwa amefaulu maisha yake kwa kuyashinda yale maovu akafanya mema. Hii ndiyo maisha. Wanabluwakum bisharri wal khairi fitna. Mwenyezi Mungu atawaonda nyinyi, atawajaribu nyinyi kwa mtihani wa khairi na shari. Wa ilaina turjaun, na mtarejeshwa kwetu. Yani wewe Mwenyezi Mungu akikupa mazuri ni mtihani kwako wewe, kwa sababu mazuri yale utayatumia vipi, kwa wema au kwa uovu. Kuna watu ambapo wakitengenekewa mambo yao yakiwa mazuri kufanya mema, lakini wakipatikana na mabaya wakaanguka mtihani wa kufanya mema wakafanya maovu. Kuna watu Mwenyezi Mungu akiwapa neema akawapa cheo au akiwapa mali, humkumbuka Mwenyezi Mungu akamshukuru, lakini akiharibikiwa akamsahau Mwenyezi Mungu akawatilia mbali kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama alikuwa akiswali akawata kuswali, kama alikuwa akitoa sadaka akawata kutoa sadaka, akaata mambo yote yale mema aliyokuwa akiyafanya wakati alipokuwa na neema. Kuna wengine ni kinyume cha hivyo, wakiharibikiwa ndio humkumbuka Mungu, wakitengenekewa wakamsahau Mungu, ikawa siku yeye anshida hatoki msikitini na dua zote yumo yeye. Atengenekewe mambo yake yawe mazuri kidogo, msikitini hapiti tena, swala hakuna tena, dua hakuna tena, ashamsahau Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu asema akikupa mazuri khairi ni mtihani, na akikupa maovu ni mtihani. Sasa ni juu yako wewe uwe katika wale ahsanu amala. Ukipatikana na mabaya uwe wafanya mema, na ukipatikana na mazuri uwe wafanya mema, kwa sababu maisha ya binadamu ama atakuwa katika hali nzuri ama atakuwa katika hali mbaya. Sasa zote mbili Mwenyezi Mungu asema ni mtihani. Ukiwa hali mzuri una mtihani, ukiwa hali mbaya una mtihani. Kwa hivyo wewe kama binadamu huna namna ya kuepuka mtihani wa Mwenyezi Mungu afradan, individually. Na tukijijumuisha sote as a society, kama jama, tukiwa sisi ni jamii nzima, vile vile leo kiangalia ndugu zetu mathalan walioko Sharqi al-Awsat, Mashariki ya Kati, neema walizonazo kama mujtama as a society, wakipatikana na kheri, baangalia mtoto wangu anambia, kwa kuwa ndugu zetu hawa wakuwetu walipopigwa na Saddam wakakimbia, walipokwenda nchi hizi za Khalij, watu wote walikihirihika kwa sababu waliwatukulia wao kama wakimbizi, wakawatazama mambo wayafanyayo, wakawa wasema hawa ni mambo ya mbapata haya, badala ya kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Maasia wanaoyafanya huku Khalij, Dubai na Sharjah na kwingine, hata hawaoneshi kwamba hawa wameadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa nini pale? Kamujtama as a society, bale makundi ya makuwetu walikuwa wakionekana
watu wakawa na picha mbaya ya watu hawa kwa kuwa mambo yote haya aliyopata hakuna cha kuhurumia. Wakawa waleva, wafanya uasharati na watu waona, wakawa wale ndugu zao waliowapokea wao pia waona ikirahi, waona wakasirika kuona nini watu hawa baada ya yote aliyopata na bado hawajarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba maisha yote ni maaraka, ni vita. Na ndio akatuambia kwa kuwa hatatuwata sisi hata ukafanya hayo mema. Usione wewe ukifanya mema Mungu atakuwata aseme basi wewe ushafanya mema hakupindi, bali kila ukiendelea mema Mungu mtihani huwa mkubwa zaidi. Alif lam mim أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. بذاني watu watasema kwamba tumeamini na wasijaribiwe. Mungu hakuwati kwa sababu wewe waswali, wafunga, wafanya ibada na wafil zote, suna zote wazifanya, usione kwa kuwa atakuwata, atakujaribu vile vile kule kule katika ibada zako, atakujaribu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye mwenyewe hakusalimika na mitihani ya Mwenyezi Mungu. Am hasibtum an tadkhulul janna wa lamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qabli massatuhumul ba'sa'u wadh-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qariba. Mtume sallallahu alayhi wa sallam ametikiswa, amesukwasukwa yeye na masahaba, hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, lini nusra ya Mwenyezi Mungu itakuja. Mtume kufika hadi mata nasrullah, mambo yamfika pakubwa sana. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam atatiwa katika mizani ya misukosuko, mimi na wewe, kwa hivyo utaona kwamba Mwenyezi Mungu lazim atatuweka katika misukosuko kiwote, kwa sababu ndiyo maisha. Maisha ni misukosuko, maisha ni mtihani. Wewe popote unapokaa, wewe mwenyewe ndani yako kuna struggle, ndani ya mwili wako kuna wadudu wapigana, wekundu na weupe. Ndani ya mwili wako ukikaa mawazo yako yagongana, laingia hili ukilipinga hili, ukilitoa hili ukileka hili, ukilitoa hili ukilitia hili ukilitoa hili. Bebe ndani ya mwili wako unconsciously, bila kujitambua, bebe wapigana katika maharaka, katika struggle. Huna wakati. Ukenda umo katika struggle. Kule kwenda kwenyewe kuinua mguu na kupeleka ni effort. Lazima utie mkazo. Kuamua nende huku nsende huku. Pengine hukai consciously ukajiambia kwa nini mpite ndia hii nsipite ndia hii. Yale mambo yafanyika automatically, tilkaia. Lakini wakati ule ni kwamba wewe waweka jambo ukaondoa jambo, una sababu ya kupita ndia hii usipite ndia hii, lakini mambo yenyewe yajifanyikia yenyewe, wewe ukatokewa na uamuzi tu ndia ni hii. Na ikiwa unaona sini katikati utarudi tena ubadilisho ende hii. Sasa zote zile ni struggle zenda. Sasa katika hali kama hii ya bin Adam kupambana na maaraka hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa bin Adamu uhuru kamili wa kufanya uamuzi wake. Ufanye uamuzi wako wewe mwenyewe, wataka kheri au wataka shari. Mwenyezi Mungu amekuatia mwenyewe, inna hadainahu sabila imma shakiran imma kafura. Kitu alichofanya Mwenyezi Mungu ni amekuongoza,
amekupa vipimo vya kupimia kheri na shari. Amekupia kistas, amekupa criterion ya kuamua hii ni kheri, hii ni shari. Inna hadainahu sabila. Kazi ya Mungu imekwisha. Amekupa wewe sabili. Sasa imma shakiran wa imma kafura. Ama utakuwa ni mwenye kushukuru wewe, ama utakuwa ni mwenye kukataa yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uamuzi wa kukubali na kukataa ni wako. Lakini Mwenyezi Mungu amekuonesha ndia zile. Sasa katika hii mapambano ya kheri na shari yaliyoko, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuatia wewe uhuru kamili wa kuamua utaingia katika chama gani. Utaingia chama cha shari au utaingia katika chama cha kheri. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kukutagulia hivyo, katika kukuwekea hivyo, amekwambia ukitaka kuokoka tagua upande wa kheri. Lakini umeelezwa wewe mwenyewe faida ya kheri na hasara ya shari. Sasa mgongano huu wa kheri na shari na bin adamu kuatiwa aamue awe kwa upande wa kheri au upande wa shari, uamuzi ni wake. Mpambano huu umekuwako tangu wakati wa baba yetu Adam alayhi salam. Haukuanza leo. Nabi Adam akiumbwa moja kwa moja tuwaona struggle, tuwaona maraka, vita, mapambano yalikuwako baina ya Nabi Adam na mke wake upande mmoja na shetani upande wa pili. Ikawa moja kwa moja hapa mipambana kheri na shari. Na mpambano huu waendelea mpaka leo, kwa sababu shetani ametukua ahdi kwamba atatuandama atuvute kwenye shari. Isipokuwa amekubali kwamba watakao mshinda yeye ni wale waja wa Mwenyezi Mungu walio wema. Lakini mpambano huu waendelea na utaendelea mpaka mwisho wa dunia. Kwa sababu gani? Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, ili Mwenyezi Mungu aweze kupambanua wema na waovu. Ndipo mahali pekee yake pa kupatikana kujulikana wakataguliwa, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwajua wale ambao kama tunavyoambiwa katika Qur'ani, alladhina sadaqu waliya'lamanna Allahu al-kadhibina, awajue wale ambao ni swadikina na wale kadhibina, wa kweli na waongo. Hii ndiyo sababu ya kuwekwa hii maraka. Maraka itaweza kupambanua watu wema na watu waovu. Sasa kwa sababu mapambano yenyewe yaendelea na yataendelea mpaka mwisho wa dunia, na kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema inna hadainahu sabila, ametoa hidayah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hidayah hii ni lazima iwe yenda sambamba na mapambano haya, ili binadamu awe mumo kwa mumo akumbushwa kwamba njia ya kufuata ni hii, japokuwa umeatiwa uhuru huu. Kwa hivyo hidaya ni lazima iwe yapatikana siku zote. Mwenyezi Mungu hakumuata binadamu bila ya hidaya, kwa sababu ametukua ahdi ya kumuongoza
kisha amwatie uhuru mwenyewe wa kuamua ataka kufuata hataki. Sasa kwa sababu ya kwamba mapambano haya yataendelea, Mungu amehakikisha kwamba siku zote kutakuwa na uongozi. Ndiyo sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alipokuwa aondoka akatuhakikishia kwamba yeye aondoka haina maana kwamba hatutapata uongozi tena, tutaukosa uongozi wake. Akasema mimi naondoka na nawaatia viongozi baada yangu, na viongozi wenyewe watakuwa ni 12 na watakuwa katika ahlu baiti. Kwa hivyo nyinyi mkiwa mwataka kuendelea kuongozwa, basi viongozi wa kuwafuata nyinyi ni hawa nitakaowaachia. Kwa hivyo ikawa binadamu tunao siku zote, kama mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa sallam alivyosema, hatta yarida alayya alhawd, mpaka watakaponijia kwenye haudhi. Yani uongozi huu aliouata wa kitabu cha Mwenyezi Mungu na ahlu baiti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam utaendelea, hatta yarida alayya alhawd, mpaka vitakaponifikia tena kwenye haudhi, kwenye birika hiyo, yani mpaka kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo hawa watakuja Waislamu watakuwa, binadamu watakuwa hawakukosa uongozi katika kipindi chote hichi tangu aondoke Mtume sallallahu alaihi wa sallam mpaka leo na mpaka mwisho wa dunia. Sasa hawa ndiyo ambao watatoa uongozi wa kutuongoza sisi. Sasa ikiwa ni 12, 11 wajulikana wameshakuja na wameshakufa. Kama huyu wa 12 hakuwako, ina maana baina ya yule wa 11 mpaka aje wa 12 tutakuwa tumekosa uongozi. Na maneno ya Mtume yasema hatta yarida alayya alhawd, hakuna wakati ambapo patakuwa hapana uongozi. Kwa hivyo lazima aweko huyu wa 12. Sasa suala ni kwamba, ukweli ni kwamba amezaliwa huyu, tarikhi yatuambia amezaliwa. Kwa hivyo mmoja katika mawili, ama amezaliwa amekufa, ambayo itakuwa ni ile ile. Sasa baada ya kufa yeye wa 12, na Mtume anasema hatta yarida alayya alhawd, kipindi hiki yuko nani? Tabidi aje wa 13. Lakini Mtume anasema 12, hakusema 13. Kwa hivyo tutarudi pale pale, wa 12 ni lazima aweko mpaka hiyo siku ya mwisho. Ndiyo yatakuwa maneno ya Mtume yankamilika. Sasa kwa hivyo hapana ndiye ila aweko huyu wa 12, litimie neno la Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwamba kutakuwa na hii istimrar, itakuweko hii continuity mpaka siku ya mwisho. Sasa na katika kipindi hiki ambapo watakuwa kwa viongozi, kama ambavyo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam kulikuwa na mapambano, na wakati wa Ali Muhammad vile vile kutakuwa na mapambano. Na katika kipindi cha mwisho cha Imam Mahdi vile vile kutakuwa na mapambano. Na kama ambavyo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam mapambano yenyewe yalikuwa yakipata uongozi wa Mtume, na wakati wa makhalifa wake, wakati wa maimamu wake, lazima wawe watu wakipata uongozi wa maimamu waliowatwa na Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Lakini kuna na ukweli mwingine muhimu tuuelewe,
kwamba katika maaraka hii, katika mapambano haya yaliyotokea tangu huko nyuma mpaka hapa tulipofika, twaona kwamba kila palipokuwa na mapambano, upande wa kheri watu wake kidogo mno, upande wa batil wa shari watu wake mwengi. Tangu huko nyuma siku zote upande wa shari una majority na upande wa kheri una minority. Ndivyo ilivyo, tarikh imetuatia turathi hii, na mpaka leo shari ina mashabiki wengi, kheri mashabiki wake kidogo. Huu ndio ukweli tunauona katika tarikhi. Lakini ukweli huu ni kinyume na ahdi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwamba batil itashindwa na haki. Mwenyezi Mungu ametupa aya kadha wa kadha, atuambia kwamba hizbu yake ndiyo ambayo ni wenye kushinda. Fa inna hizballahi humul ghalibun, fa inna jundana lahumul ghalibun, majeshi yetu ndiyo yenye kushinda. Sasa vipi itakuwa majeshi ya Mwenyezi Mungu ndiyo yenye kushinda, hizbu ya Mwenyezi Mungu iwe ndiyo yenye kushinda, kisha iwe hizbu ya Mwenyezi Mungu ndiyo ambayo haina watu wengi, na wapinzani wa Mwenyezi Mungu ndiyo ambao ni majority? Kwa nini? Mpaka sasa hivi tuonavyo ni kwamba wale watu walioko upande wa shari ndio wengi. Mpaka leo katika history, mpaka hapa tulipofika, huo ndio ukweli. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu asema inna lanansuru rusulana, tutawaokoa sisi, tutanasuru mitume yetu, walladhina amanu, na wale ambao wameamini, kisha tukawatoaona kwa kuwa ndio waliolemewa. Leo tukitukua Waislamu kwa jumla kwamba ndio ummat Muhammad, hatuwezi kusema twashinda sisi, twashindwa, tulemewa. Kila namna tutakavyojiweka sisi, kipimo chochote tutakatojipimia sisi, tuko nyuma. Sasa ni wapi hii nusra? Sasa wakati ndio ambao tutataka nusra. Sasa nusra akija Imam Mahdi, sasa ndiye ambaye tumtaraji kuja kutuokoa. Akija sasa Imam Mahdi, na ikiwa ulimwengu bado una karne nyingine kuendelea, hatakuwa amekuja katikati ya maisha yetu? Akija akiondoa haya sasa, kipindi hichi kilichobakia mpaka kiyama hakitakuwa hakina tena maaraka, itakuwa hakuna tena struggle, kwa sababu akishakuja yeye maaraka imekwisha. Ni uadilifu utatawala, dhulma itaondoka, kwa hivyo hakuna mpambano tena. Tumeelewana? Akija sasa Imam Mahdi atakuwa ameshaondoa mapambano, kwa sababu mapambano hupatikana panapopatikana uadilifu wapambana na dhulma.
akija yeye aondoe dhulma, patakuwa pana uadilifu. Maisha ya kibaki na uadilifu bila ya mapambano ya uadilifu na dhulma, itakuwa hakuna tena maraka. Kwa hivyo itakuwa ilile lengo la kwa kuwa maisha ni kupatikana ile maraka, ni kupambana ile mapambano, itakuwa mapambano kipindi kilichobakia baina ya sasa mpaka mwisho wa dunia, itakuwa uhai hauna tena mapambano. Hali huku Mwenyezi Mungu anasema, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ibtila, fitna, itakuwa hakuna, na maisha yatakuwa very dull. Maisha yatakuwa mayit, hayana msisimko. Kwa hivyo itakuwa mtihani ushakoma, ibtila maondo yatakuwa shakoma, kazi itakuwa haifanyika, na huwezi kwa sababu dhulma hazijesha, aina anwaa za dhulma hazijesha. Ni tabu watu kuweza kuelewa sasa, kwa kuwa uadilifu ndio wa kuungwa mkono. Sasa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma yake ya kumchelewesha Imam Mahdi, ili kwanza ile kila aina ya dhulma ienee, watu wawe wanjaribu kila aina ya uendeshaji mambo yao, wamejaribu kila aina ya serikali, kila aina ya utawala, na wote wameonesha dhulma. Mpaka wawe sasa wankwisha, wangojea lini tutapata uadilifu. Wakati ule experience yao ishaona kila aina ya matatizo, watakuwa rahisi kumpokea Imam Mahdi. Waswahili wana msemo wao, wasema usimngojee akirejea, usimwambie akenda. Mtu mpaka kwanza akapate experience ile. Ukimwambia jambo hili si zuri, pengine atabishana na wewe, mwate likampate, akija umweleze. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa mifano katika Qur'an, ambayo natukua mfano mmoja, kisha nitawapa na mifano miwili ya kidunia. Waislamu ulikuja wakati fulani wakawa wateswa, wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wakawa wateswa kila aina ya mateso, mpaka zikawapanda, wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, sisi tuko katika haki au hatuko katika haki? Kaambiwa tuko katika haki. Sisi sasa tushakuwa idadi ya kutosha, hatuna idadi ya kutosha? Wasema tushakuwa idadi ya kutosha. Twangoja nini sisi kustahimili mateso namna hii? Kwa nini hatupigani? Sisi tuko tayari kupigana ya Rasulullah, wangoja nini wewe? Tupe ruhusa tupigane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya akawaambia, kufu aidiakum, hakuna kupigana, pigwa nyinyi, nyinyi msipigane. Sasa dhahiru kiangalia kinyume sana na mafunzo ya Kiislamu, faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma atada alaykum, tone kwa tone kuramba ukwaju. Sasa Qur'ani yasema basi pigane, wenyewe Waislamu wataka kupigana, wajiamini wanazo nguvu za kupigana, wako tayari kupigana, Mungu awaambia msipigane. Kwa nini? Pigwa ni nyinyi tu. Sasa watu wapigwa, watu ambao waweza kupigana na wako tayari kupigana, waambiwa msipigane, wapigwa wakinga wao tu. Kwa nini?
hawakuelewa waislamu wakati ule amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini ilikuwa ni kuchelewesha waonekane wandhulumiwa sana, mpaka hata wale ambao ni maadui waone inzidi mno, mpaka na wale ndugu zao japokuwa makafiri waone utungu, ili itakapotolewa ruhusa wapigane, wale ambao wangeweza kuungana na maadui kuwapiga waislamu waone sasa hapa hata kama sisi si waislamu lakini kuunga mkono tukawapiga hawa haitafaa. Kwa sababu wakati ule walipokuwa wao wataka kupigana, ilikuwa bado haijaenea ile kwa watu wote, wakahisi kwa kuna dhulma wadhulumiwa hawa watu, ilikuwa Mungu ataka kuipa nafasi ile ienee, ile dhulma ienee, ili wakati wakisimama waislamu wapate support, wapate taaid. Sasa hiyo ni mfano mmoja ambao umo ndani ya Qur'ani. Tukitukua mifano miwili ya kidunia, tutukue mmoja wa Ethiopia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mipango yake kupanga mipango yakienda kwa stage. Ethiopia kila mtu ajua namna gani watu walipokuwa wakidhulumiwa na kuteswa na Haile Selassie. Lakini haikuwa rahisi wakati wa Haile Selassie kuweza kuzungumza kwa Eritrea ipate uhuru wake na majimbo mengine ya Ethiopia yapate uhuru wake wakati wa Haile Selassie, kwa ile dhakti iliyokuweko, pressure iliyokuweko. Lakini ilikuwa lazima atokee Mengisu, ilikuwa rahisi kumuondoa Haile Selassie kwanza. Ile haiba ya Haile Selassie iondoke, kisha aje mtu ambaye hana haiba ya Haile Selassie lakini ana mateso zaidi ya Haile Selassie, ili wale watu ambao hawatishwi na haiba ya huyu dhalimu zaidi waweze kuinuka wampindue. Na kwa sababu wote wamepatikana na shida zile, waweze kukubaliana kila mmoja apawe nafasi ya kuamua ile atakalo. Jambo ambalo angekuweko Haile Selassie lisingewezekana mubasharatan, directly namna hii. Sasa kipindi hiki ilikuwa ni lazima ile dhulma iongezwe zaidi ya ilivyokuwa wakati wa Haile Selassie, na kile kijitu chenyewe kionekane huyu si yule tulikuwa naye sisi. Haile Selassie wengi wakimzaliwa wamkuta ni mfalme, kwa hivyo ile haiba ya kwa tunamkuta huyu ni mfalme, lakini huyu Haile Selassie, huyu Mengisu si kidude kilichokuwa kwa juzi, kitoto cha juzi. Ile haiba yake si kama ya Haile Selassie. Sasa mwenyewe Mwenyezi Mungu katika ile mipango yake amepanga kuondoa namna ile rai, kazi yafanya karafisi zaidi wakati wa kumwondoa Mengisu kuliko kumwondoa Haile Selassie. Tukija katika mifano ya juzi ya Urusi, Urusi kuondoa chama cha kikomunisti si kazi ndogo. Haikuwa ni kazi ndogo kukiondoa chama cha kikomunisti, lakini ikawa ni lazima ipangike wale wenye uwezo katika dola wamuondoe Gorbachev. Kuondolewa Gorbachev patokea ule mchafuko wa yale yaliokuwa yakitokota chini chini wakati ule yaripuke nayo. Wale ambao walikuwa wakitaka ule uhuru waone kwamba huto uona uhuru waja, hawa watakatuondolea.
Kwa hivyo pata tuwaondoe hawa watakao tuondolea uhuru haraka. Kuja kuondolewa wale akarudi Gorbachev kwa siku tatu ikawapa na wengine ushujaa sasa wa kuona nafasi ni hii. Tukiikosa sasa basi. Kwa hivyo kila mmoja natangaza atakao uhuru. Jambo ambalo angekuwa hakupenduliwa zile siku tatu Gorbachev ingekuwa si rahisi dola kuweza kusema zile dola ndogo ndogo. Sasa kwa hivyo ikawa zile siku tatu za kuondolewa Gorbachev ndipo ipatikane nafasi ya watu kuinuka waweze kudai yale wanayodai. Wapigania independence baseme kiufungwe kiufungwe mbali chama cha communist, sanamu ya Lenin iondolewe, sanamu ya Lenin kuondolewa. Lakini kitu unimaginable, mtu hawezi kufikiria. Alikuwa akijua yale mateso na dhaq na pressure zilizokuwa katika Urusi, ni kitu ambacho mtu hawezi kufikiria kwamba chaweza kufanyika namna ile. Leo yazungumzwa maiti yake ile itukulie ikazikwe, tena izikwe kwa sherehe za kidini. Mtu ambaye ankufa mulhid, haamini dini, lakini apelekwe kanisani akaombewe Mungu. Sasa inakuwa ni debate kubwa, lakini mradi ile hali ilivyokuwa ilivyotokea imekuwa hata wale ambao wangeweza kupinga hawawezi, lazima wanyamaze kwa sababu jau ile atmosphere imebadilika. Nini? Kwa sababu imepewa nafasi ya kuenea ule uovu ukafahamika kwa watu, wakawa watayari watu wa kuupindua ba uondoe. Sasa tukiangalia kwa upande wa Imam Mahdi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima aucheleweshe kuja kwake. Kwa sababu bin Adamu hawajamaliza experience zao zote katika maisha. Tulikuwa na zamani na ufalme monarchies zimeondoka, watu wameona ubaya wa monarchies. Kulikuwa na feudalism, iqtaiya, watu wameondoa. Kumekuja jumhuria, republicanism, kumekuja ucommunist. Tumeona ucommunist haujamalizika, mchina bado akalianzuia zuia, Cuba bado anzuia zuia. Lakini kule kwenye China tayari kushateguka. Sasa ucapitalist umekuja leo, hawa watokao kwenye ucommunist walitoka kwa bali kulikuwa na ucapitalist rasmalia, wakaupinga ukaja ucommunist. Ucommunist haukuwahi hata kufika kwenye ucommunist, tayari watu wameona haifai. Lakini watu wadhani wamerudi kwenye ucapitalist, ucapitalist nao ule uliopiganwa vita na ucommunist sio ucapitalist huu. Ucapitalist sasa umebadilika. Jana ukiangalia Uingereza Labour Party ilivyokuwa jana sivyo ilivyo leo, yani vyote vime kwa sababu ya experience waliopata, ubepari umerekebishwa, usocialist umerekebishwa, republicanism imerekebishwa, liberalism imerekebishwa. Zote watu wamezirii adjust kuangalia namna ya mabadiliko ya human society, binadamu alivyobadilika. Kwa hivyo sasa, na hizi nazo ni viraka viraka, kwa sababu imani yetu ni kwamba Uislamu tu ndio utakaoweza kuokoa ulimwengu. Sasa ni lazima wapawe nafasi hizi zote zishindwe shindwe, sawa kija wakielezo Uislamu, kwa sababu na Uislamu nao kama nitakavyoeleza katika majlisi ijayo, Uislamu nao baada ya kufa mtume tu ulianza kutengezwa tengezwa na ukafutwa futwa, kukabadilishwa badilishwa mambo. Waliosimama kusimamisha Uislamu wa mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake ni hawa maimamu 12. Tutaona inshallah kesho. Sasa lazima apawe nafasi ya hizi system nyingine zote, binadamu ajaribu anguke, ajaribu anguke, yani binadamu ajaribu afail, ajaribu afail. Bayo angojea sasa atakuja nani? Tushamuona Karl Marx hakufaa kitu, Adam Smith hakufaa kitu, Thomas Paine hakufaa kitu, Mao Zedong hakufaa kitu. Nani atakuja? Sasa imani yetu na kwamba yule atakayekuja na mfumo utakaoweza kuleta uadilifu
katika ulimwengu ni Imam Mahdi. Na yeye ndiye atakuwa kwa kiongozi katika mapambano hayo ya dhulma zitakazokuwako katika ulimwengu zinazotokana na mifumo iliyojaribiwa na binadamu na mfumo huu wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hii ndio ikawa lazima kuja kwake kucheleweshwe. Asije sasa ili binadamu apate nafasi ya kupambana na mitihani yake yote yeye mwenyewe kitwabia mpaka akubali anshindwa yeye, mambo ya mtuzidi. Tunjaribu kila fikra ya kibinadamu ambazo ni jahilia, fikra yoyote isokuwa ya kiislamu ni jahilia. Kwa hivyo binadamu mwenyewe atarif, aconfess, kwa kuwa tumejaribu system zote za kijahilia, sasa hatuna nyingine, tumeshiwa sisi, hatuna tena experimenti nyingine. Experimenti zetu zote zimejaribu tumeshindwa. Sasa nani atakayetuokoa? Atakayetuokoa ni Imam Mahdi. Yeye ndiye atakayekuja sasa na huo mfumo wa Mwenyezi Mungu wa binadamu kuokoka katika mateso aliyojitia yeye mwenyewe binadamu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun wahid latawwala Allahu dhalika al-yawm hatta yamliku rajulun min ahli baiti. Law dunia haitabakia illa siku moja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atairefusha, ataifanya ndefu siku moja ile, ili mtu katika ahlu baiti aje atawale. Hii ndiyo sababu ikawa Imam Mahdi atukue muda mrefu hivi. Sisi tuna hamu aje sasa, lakini kama wakati wake wa kujitokeza haujafika, hajitokezi. Na wakati haujafika kwa sababu binadamu hajafikia kikomo chake cha kujaribu mifumo yake. Tukifikia kikomo cha mifumo yetu yote imeshindwa, hapo ndipo atakapotokea. Lakini vile vile bado tumbakiwa na suala moja, hata kama atatukua muda mrefu, kwa nini basi ajifite? Kwa nini awemo katika ghaiba? Na hata hapo akitokea, mtu mmoja yeye atafanya nini? Hayo inshallah tutajaribu kujibu kesho inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.